Ladies and gentlemen, welcome to Radio Viral Africa. This is Bashka the Model. I'm here with the guy who doesn't need introduction, I'm telling you. The first BET Award winner from Tanzania. Haha, you don't wanna miss this interview. Revani, karibu sana my brother. Baby mo, nifanye bigiji unitafune ama niwe sindano na wewe uzi nguo nifume ama niwe ndo uwe maji yangu wanga wanune nifanye kucha kama ukiwasha mini kukune. Yo, what up, Raven? Raven, boy from WCB yourself. I'm here, but karibu sana my brother, karibu sana. Tell me what motivated you to write Zezeta, which is my favorite song. Ilikuwa ni vibe tu ya studio. Okay. Yeah. Sometimes mimi napenda kufanya vitu tofauti. I want to be unique. So nikaandika kitu ambacho ni nyimba mapenzi lakini katika mfumo mwingine. Sababu wengi wanaimba tu baby nakupenda wewe ni wangu, lakini mimi nimefanya comparison ya vitu kwamba natamani uwe kama pochi, niwe kama pochi yako. Yaani kama naonea wivu hadi pochi yake. Natamani pochi yake anapoenda popote yuko nayo. Na mimi au niwe dressing table yake. Anavyoipenda nipende mimi, au niwe kama saloon muda wote wanawake anapenda kwenda saloon kufanya makeup, kutengeneza nywele zao nini. Natamani anavyokuwa busy na saloon, anavyoipenda saloon anipende mimi. So it was like that. You're a talented songwriter, a rapper, and then you sing. Like, what usually motivates you? Like, you're a rapper, unaweza kaa chini hivi uchane mtu, unaweza kaa chini you sing a love song, you're a tractor lady. Tell me about it. Back in the days I used to be a rapper. Okay. Yeah, so nilianza ku freestyle before sijaanza kuimba. Then nika join kwenye church, nilikuwa niko kwenye choir. Oh, you used to do choir? Yeah. Ah, no way. No way. Used to do choir. Yeah, so nika kwenye choir pia. Pale ndo nikapata nikajua kuimba. Okay. So nika najifunza kuimba, lakini kwa sijui kama niko na talent hiyo. So nika najiimbia mwenyewe nyumbani, naambia una sauti nzuri. So nikaanza taratibu kuanza kuandika nyimbo za kuimba. Mm-hmm. Ndio maana nikajikuta sasa naimba na rap na freestyle. Yeah. How did you meet Simba? Diamond Platnumz. How did you meet the how did Diamond come to discover this? Sure. Rayvanny. Sababu before nilikuwa na manage na niko chini ya Tip Top Connection. Okay. Ambayo iko chini ya Babtale. Okay. Ilikuwa chini ya Abdubonge. Mm-hmm. Kafariki sasa hivi. Okay. Mungu amlazima alipema. So nilikuwa chini ya Babtale ambayo iko pia ni manager wa Diamond pia. Yeah. Yeah. So mimi wakati niko pale nikaenda pia mkubwa na naye ambayo iko ya Moto Bendi, nikawepo kule pia ambayo iko chini ya mkubwa Fela ambao wale pia ni viongozi wa Diamond. Yes. So na Diamond ni brother yangu ambaye pia sometimes tulikuwa tunaonana ingawa tulikuwa tuna mazoea. Nikaona akamtoa Harmonize, ikabidi mimi nikae niongee naye. Bro, mimi nafikiria tukifanya hivi na hivi na hivi. So akakaa kama uongozi, wakaanza kwamba Wasafi ametoka Harmonize tu peke yake. Tip Top wako watu wengi, yuko Madi, yuko Tunda, yuko Dogo Janja, ukiangalia mkubwa naye kwa Moto Bendi wako wengi. Chege na Temba wakaona Wasafi kwa Harmonize tu, kwani Rare stock kama Wasafi. So ikawa ni same company naweza kusema, lakini nikatolewa kama Wasafi kwa sababu Wasafi yuko Harmonize tu. So Simba nikutana naye kupitia Babtale, kupitia mkubwa Fela. Yeah. Wewe ndio msanii wa kwanza Tanzania ku win BET award winner. Tell us about it. Yeah. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Yeah. Yeah, yani imekuwa kama ni kitu ambacho si nisemaje, ni kama surprise kutoka na shiriki mpaka nashinda. Okay. Yeah. So nimefurahi sana kuwa mtu wa kwanza toka mziki umeanza kuwa msanii wa kwanza kuchukua BET Awards, na watu washatangulia wengi miaka mingi. Sio kwamba eti mimi najua kuimba sana au mimi ndo na uwezo sana kupita wao, hapana. Lakini tu ni kwa sababu Mungu ana bless na pia mashabiki wana support. Yeah. Yeah, so nimefurahi na nimeamini kabisa kumbe duniani chochote kinawezekana endapo kimuomba Mungu na ukifanya kitu kwa bidii. So how did you feel the day uliambiwa umekuwa nominated from BET? Ulishangaa? Like, tell us about the feeling that you had. Kwanza nilikuwa siamini kwa sababu aliniambia boss. Ndio wanakutania. Yeah, aliniambia boss salamu taingia BET. Nikaona hata nikiingia huko sidhani kama naingia kufanya, yani naenda kucompete na nani? Hicho ni kitu ningenichukua na hazard. Nimeingia BET. Yaani ilikuwa ni story ambayo si nisemaje.
ilikuwa ni kama story ambayo ni uwezo kaiamini, yani ni kitu ambacho nilikuwa kama dream, kwa sababu nikiangalia nina mwaka mmoja kutoka nimekuwa recognized, afu tena leo hii niingie kwenye BT, nikaona ah, mbona kama mapema au kweli na deserve kuingia, nilikuwa kama sijaamini. Basically ulikuwa kwa category ya very strong people. Tell us about the category, tell us about the people who are in that category. Yeah, ilikuwa category ya best new international. Okay. Yeah, ni tofauti na best new act Africa. Yeah. Ilikuwa ni best new international. Okay. Ambayo inahusisha America, ilikuwa inahusisha pia United States, ilikuwa inahusisha pia France. Okay. So haikuwa ndogo. Nikopo niko na Skip Marley kutoka Jamaica, ni mjukuu wa Bob Marley. Na pia Skip Marley kafanya ngoma na Katy Perry. Yeah, ni ana connection sana. Marekani nyimbo zake zinapigwa na yani kule ni famous sana. Pia tukapo na Dave UK, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kutoka UK. Ni rapper mzuri sana, anafanya vizuri. Pia tukapo na Chuck Mo kutoka South Korea. Korea ndo rapper mkubwa sana ambaye ukiangalia tu kwenye Instagram account yake anapata hadi comments 3000 ngapi, watu wengi sana wanamjua. Na pia tuko na Georgian Smith, kama sikosei, ni mwanamke ambaye yuko pia kwenye album ya Drake. Okay. Yeah. Afu pia tuko na jamaa mmoja anatoka Canada, jina lake nimesahau kidogo. Pia niko na Amanda kutoka South Africa. Yuko kutoka Africa, tuko wawili. Mimi kutoka East Africa na Amanda kutoka South Africa. Yeah. So basically venye mulienda BET, like which artist did you meet there on the red carpet, you know, which artist did you communicate with, muli exchange words? Yeah, nilikutana na, kwa sababu wakati niko pale red carpet niko na Colin, niko na Mohamed ambaye pia nilikutana naye Coke Studio, ni manager wa Jason Derulo. Niko pia niko na Colin ambaye alikuwa yuko Universal, ambaye pia ni manager, alikuwa manager wa 50 Cent. Okay. Yeah. So alikuwa manager wa Icon pia, Mohamed. Okay. So tulipo pale ni watu ambao nilikutana nao na nilikuwa niko nao. So haikuwa ngumu wao kuniconnect na baadhi ya wasanii wakipita pale red carpet, kwa sababu kabla hujavuka red carpet kuna sehemu mnasubiri. So pale nimekutana na Future. Okay. Nikutana na Future DJ Fumble. Yeah, DJ Khaled. Okay. Pia nikutana na Karuchi. Okay. Nikutana na August Alsina. Wow. Yeah, nikutana na Lil Wayne, Chris Brown. Ah, yeah. Awesome. Pia nikutana na Fat Joe. Wow. Yeah. Literally ulikutana na ma superstar wote wenye ulikuwa unasema, yeah, one day I'll meet them. So tell us about Jason Derulo. Ulikuwa Coke Studio. Yeah. After performance ya Coke Studio, mulienda kando, muliketi kando, yeah, mkaanza kuzungumza. Tell us about what you guys were talking about. Tuko naongelea project. Okay. Tuko naongelea project. Na pia nilikuwa namshukuru kwa sababu alikuwa humble na pia aliweza kutualau sisi ku-connect naye. Okay. Kwa sababu tulikuwa wasanii wengi pale, lakini mimi nilipata nafasi ya kukaa kuongea naye, ku-exchange number na nini. Kwa sababu alikuwa na mabouncer yake na management yake, lakini aliweza kurahisisha mimi niweze kukaa naye, tukapiga story. Na pia tulikuwa naongea kwamba project tulofanya, tufanye videos na nini. Na pia mimi nilikuwa namwambia kama naenda BT. Ilikuwa ni before sijaenda BT. Nikamwambia naenda BT. Kwa akaniambia, akaangalia schedule yake, akajua kabisa kwamba tarehe hiyo ambayo niko mimi nitakuwa Los Angeles, naye atakuwa Los Angeles. Okay. Na ana studio yake pale. So akaniambia ukifika Los Angeles ni check uje studio. So basically we are expecting a huge collab from you. Yeah. And Jason. Yeah. Awesome. So tell us about your family. You just had a baby the other day. A very beautiful baby. Ni he ama she? He. Okay. Tell us about your baby. Jaden. Okay. My baby, yeah. Yeah, you're married. Maybe in Kenya we call ladies mafisilet. niggas we call them mafisi. So outside there the mafisilet looking mafisilet au ni wanawake, mafisi ni wanaume. So huko nje kuna mafisilet ambao wanakutazama wanasema, "Hey, Rayvanny maybe. Tell us about your relationship status maybe." Yeah. Na mtoto. Okay. Jaden. Okay. Kwa sababu ni kitu ambacho ninakiomba muda mrefu, na mtoto ni bless. Okay. So kila mtu anaweza kupata mtoto. Aha. Na pia na sisi wenyewe tulizaliwa, ndio maana tuko hapa, sometimes tunasaidia wazazi. Napenda venye ume shift hiyo question yangu. Yeah. So niko na mwanangu. Okay. Nampenda sana sana Jaden. Pia mamake Faima. Okay. Yeah.
Let me skip from that question. Kwa nyimbo zako zote basically kuna nyimbo ambayo unasemaga this ni nyimbo ambayo imenitoa ama this is my favorite song. Labda kuna favorite song yako. Which is your favorite song? Apart from me being my favorite song ni Zezeta. Yeah. Favorite song yako ni gani? Kwetu. Mbona kwetu? Kwetu kwa sababu ni nyimbo ambayo ina story ndani yake. Ni nyimbo ambayo imefanya niwe Rayvanny. Ni nyimbo ambayo imenipa heshima. Ya, ni nyimbo ambayo kubwa sana katika maisha yangu kwa sababu ni nyimbo ambayo imenitoa sehemu moja imenipeka sehemu nyingine. Okay. Na pia kuacha tu kuipenda kwamba niliweza kufikiria kitu cha tofauti. Kuanzia video ilivyokuwa, audio na nyimbo ambayo ilipendwa sana na nyimbo ambayo pia katika video zangu ni nyimbo ambayo ina viewers wengi pia. Okay. Ha. Wasafi, are we expecting something like a collaboration? Yes, question of Wasafi. Yes, we have. Uh-huh. When are you guys dropping it? Maybe expect something. No, you just wait for that. Okay. Everything is ready. Video is ready. Audio. Any collaboration from you and any other guy from Africa? Yeah, I got more collaborations. Okay. From South Africa. Okay. From Nigeria. Okay. From Ghana. Uh-huh. Yeah. So, we have a segment called Question and Answers. If you were to date a Kenyan artist, yeah, who will that be and why? Who will that be and why? Maybe Huda. Huda? Yeah. Apart from Huda, those artists we have like Wahoo, we have Avril. Why Avril? Napenda sample zile. Ndo sample zangu. Unapenda vitu mashallah. Yeah. Apart from, you did a collab with Bahati. Yeah. Tell us about the collab with Bahati. Bahati ni msanii ambaye anafanya vitu za gospel. You do secular. How was that collaboration like? Yeah. What happened? It was a little bit complicated. Okay. Kwa sababu nilikuwa nawaza tafanya nyimbo aina gani kwa sababu anaimba gospel. Okay. Lakini kaza kwamba mimi mwenyewe nimepita kwenye kwaya najua nikasema tunaweza kufanya nyimbo ambayo inakuwa na ujumbe wa kila mtu. Nyimbo ambayo haina kusema mtu atabagua Muislamu, Mkristo atabagua, lakini nyimbo fani ni inspiration song. Yeah. So tukafanya nikumbushe ni nyimbo ambayo naipenda sana, ni nyimbo ambayo iko tofauti na miziki yote ambayo nishai kufanya. Kangana miziki yangu inakuwa na speed na nini, lakini nyimbo ambayo ilikuwa imetulia. Yeah. Na pia Bahati ni mtu ambaye yuko poa sana. Okay. Bahati ni mtu ambaye muelewa, yani ni mtu ambaye Mungu kambariki, naweza kusema kabarikiwa na Mungu tu, kuwa na roho ya upendo, kuwa na roho ya muelewa kiufupi yani. Yeah. So collab ambayo tulifanya ni nyimbo ambayo naipenda sana kwa sababu nimeimba kitu ambacho nilikuwa kipo kwenye akili yangu na nakifikiria, ingawa idea alitoa Bahati, lakini tumeongea kitu ambacho kipo. Nikumbushe watu wengi, mafans, ndugu wanakuwa na complain kwamba mtu anabadilika. So kama unabadilika, huna njia yoyote ya kusema utaweza kuongea nao na kueleza kwamba sometimes nakuwa busy, sometimes nakuwa na kazi nyingi. Kikubwa tu nikumbushe kwamba bana, hapo unakosea, lakini usinichukie, lakini usiniweke vita, usiweke visa ikawa kama labda kuna tatizo. So just remind me. Yeah. Tell us about wasafi.com. We have a platform called wasafi.com. Yeah. Tell us about more about wasafi.com. Wasafi.com ni platform ambayo inauza nyimbo za wasanii. Okay. Kote duniani. Msanii yote ambaye atakuza nyimbo wasafi.com anaweza kauza nyimbo wasafi.com. Na pia imeturahisishia kwa sababu kazi zetu nyingi tumekuwa tuwezi kutoa album kipindiki kwa sababu tayari mambo yamehamia kwenye digital. Na pia kuacha mambo kwa mia kwenye digital, bado kuna mambo ya pirates na watu wanaiba kazi wanafanyaje. Lakini wasafi.com ni platform ambayo iko transparent. Ukipeleka nyimbo yako pale, wewe mwenyewe unaona jinsi ambavyo numbers zinaongezeka, jinsi ambavyo watu wanadownload nyimbo zako. So ni kitu ambacho niseme nampongeza sana Diamond. Nampongeza sana my brother Diamond Platnumz kwa sababu niseme kama kakomboa wasanii kwa sababu wengi tulikuwa tunaibiwa, wengi zilikuwa vitu yani kama umefichwa, unapeleka nyimbo unakuja tukupewa hela, hujui hata nyimbo zako ziliuza vipi. Lakini ile pale ukiona kabisa nyimbo yangu hainunuliwi, unazidi kufanya promotion watu wanunue, unazidi kuweka nyimbo nzuri watu wanunue. So
ni kitu kikubwa sana, ni platform ambayo mtu yote anaweza kaweka akaenda kuuza nyimbo zake. Kuna nyimbo za dini watu wanauza, watu wanapeweka nyimbo zao za kaswida. Watu wanaweka nyimbo za gospel, watu wanaweka nyimbo zao. Yani ni platform nzuri sana ambayo kwa msanii pia inamfaa kila msanii. Ni mara yako kwanza kuja hapa Diani Mombasa, basically here in Diani. Tuambie, what are you doing here in Diani today? It's your first time in Diani, what are you doing? Diani leo nipo kwa ajili ya show moja tu ambayo nitafanya usiku leo Diani. Ni show ambayo pia mimi jui nikiwa nje ya Tanzania, ni sehemu ambayo nafurahi sana kwa sababu nakutana na vitu ambavyo sikuvitegemea. Nakutana na watu ambao sikutegemea hata kabisa kama tunajuana, sikutegemea kabisa hata wanafuatilia muziki wangu. Nakuaga na furahi sana. Yeah, so niko hapa kwa ajili ya show ambayo nitaifanya usiku. Watu waje tuweze kucheza, tufurahi. Diani Showground. Yes, Diani Showground. Yeah. Mapokezi yako yalikuwaje jana? Immediately you came, tell us about what you feel, tell us about mapokezi yako, like Kenyans love you so much. Yeah, sana sana, mimi mwenyewe nawapenda sana. Toka tunapika kwa sababu sikupanda sikuja na flight. Nilitaka nione view, so tukuja na private. Wakati tuko mpakani Ororo wanapaita sio. Yeah. Border, the Kenya. Yeah, border. Yeah, nikutana na wanafunzi. Hawakujua kama mimi nitakuepo. Nilikuwa nipo sehemu kwenye ile chumba cha afya na nini. Kwa kupitia kwenye kioo wakaniona wanafunzi. Basi wakaanza kupiga kelele, afu mule itakiwa apige kelele. Kwa askari wakaona watoa nje. Yeah. Nikajisikia vibaya kwa sababu nilikuwa kuna kazi bado nafanya ndani. Afu wale wametolewa. Ikabidi niache kazi yangu nikatoka nje kwenda kuwasalimia. Hata niliposti hata video YouTube. Yeah. Nimepost video pia Instagram. Yeah. So basically unajaribu kusema crowd yako ni ya wanafunzi, madaktari, yani taaluma yote. Yeah, nisema kwamba wanafunzi pale kwa sababu kuna vipaji, kuna taaluma tofauti pale kwenye wanafunzi, kwenye kundi la wanafunzi kuna wabunge, kuna marais, kuna viongozi, kuna mainjinia, kuna madokta. So kutana nao afu wanakufurahia manake uko na na watu karibia. Yes. So pia ni baada ya kutoka pale tumefika pia Diani. Watu wengi sana wametupokea, watu wengi sana walikuwa na furaha kuniona. Pia mwenyewe nimefurahi sana kuwaona. So it was crazy, man. One thing you want to tell people outside there who are struggling to get to a position where you are right now, one thing you want to tell them? Vitu vya muhimu viko vitatu, I can say. Kwanza ni God, Mungu ndio kila kitu. Ukimuomba Mungu, yeye ndo anakufungulia riziki, yeye ndo anakusaidia, na yeye ndo kiongozi anayetupa riziki, sababu unaweza kufanya kazi kubwa sana lakini Mungu asipokubariki ni kazi bure. Yeah. So kwanza Mungu, kumuomba sana Mungu. Yeah. Na kuhakikisha unafanya vitu vizuri vinavyompendeza pia ili azidi kukubless. Na pia kitu cha pili ni nidhamu. You need to have a respect. Yeah. To everyone, kwa sababu ukiwa na heshima, unapoonyesha kwamba unaheshimu, una nidhamu, kazi yako itaenda vizuri. Kwa sababu ukiwa huna nidhamu, kama hapa interview nisingeweza kufanya kwa sababu sina nidhamu. Sometimes utaitwa kwenye kitu huwezi fanya kwa sababu huna nidhamu. Producer atakuta studio ndio siku yako unatakiwa kufanya hit song, atakutambulisha, hujaenda kwa sababu huna nidhamu, huwezi fanikiwa. So you need to be humble, you need to have respect. Also inatokea wewe mtu ambaye unajituma. Just work hard, fanya kazi kwa bidii kwa usiku mchana, kwa sababu sometimes unaweza ukafika namba moja. Wanakwambia kuwa namba moja so kazi, lakini ku maintain kuwa namba moja ndo kazi. Now how can you maintain without working hard? So inatakiwa fanya kazi kwa bidii, kwa sababu uko kwenye competitive world, uko kwenye dunia ya ushindani. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kwa bidii ili uzidi kufanikiwa. Awesome. That was an amazing interview from a very humble guy. This guy is very humble, he's down to earth. Ladies and gentlemen, that was Rayvanny. I don't want to call him Rayvanny anymore. I want to call him BET Award winner. Yeah. It was an awesome interview from BET Award winner. From me, Bashka the Model, to Radio Viral Africa. Pia. Kiyo wakidanganyi mama, umejipodoa, umepodokaga. Mwendo na shepu, yote mwanana, misuru waliani dondokaga. Tukimbizane nini sarume wangu, hiyo michezo ya jogo. Mbona watizama chini sarume wangu, ukimwona jongo. Hey, inama kidogo. Yo, what up, this is Rayvanny. Rayvanny boy from WCB, Wasafi, Tanzania. And this is Radio Viral. And this is Radio Viral Africa with my brother Bashka the Model. So, stay there, baby.